benki hazikopeshi wazo, benki zinakopesha cash flow. Rubaba TV. Kuna kipindi jina la Mr. Kuku lilitikisa sekta ya biashara na ufugaji nchini Tanzania. Kupitia mradi wake wa ufugaji wa kuku, watu wengi sana waliwekeza na wakiamini kuwa walikuwa katika sehemu ya fursa ya kuweza kujitengenezea kipato. Na kweli ilikuwa hivyo. Watu wengi walijitengenezea kipato kupitia mradi huo kwa kuwekeza. Lakini baadaye mambo yalibadilika kwa kasi. Akaanza kukabiliwa na changamoto nyingi za kisheria, na fedha zilizokuwa kwenye akaunti zake za benki zinadaiwa kufikia zaidi ya bilioni 5 zilitaifishwa, huku mali zake nyingi zikichukuliwa na baadaye kuuzwa ili kufidia baadhi ya madeni. Wakati huo huo, baadhi ya wawekezaji walidai kupoteza fedha zao nyingi, na sakata hilo lilikuwa ni gumzo kubwa hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya miaka kadhaa kupita, Mr. Kuku ameamua kuvunja ukimya na kueleza kwa mara ya kwanza kilichotokea kutoka upande wake. Ni wapi anasema mambo yalianza kuharibika, ni maamuzi gani anadhani yalichangia anguko lake, na ni mafunzo gani ambayo wafanyabiashara na wawekezaji wanaweza kujifunza kutokana na safari yake. Karibu angalia mahojiano haya mpaka mwisho, usikie simulizi yake mwenyewe, kisha utoe hitimisho lako baada ya kusikiliza simulizi hii. Naam, habari. Leo nataka nikupe taarifa fupi tu kuhusiana na historia fupi kuhusiana na Mr. Kuku Farmers Limited. Mr. Kuku Farmers Limited ilianza kwa wazo ambalo sikulipanga kabisa. Ilikuwa hivi: katika harakati za kutafuta riziki, nilianza kama ilivyo kwa vijana wengine. Baada ya kumaliza shule, nilikuwa na pressure kubwa ya kifamilia, kwa maana familia yangu ni familia ya kawaida sana. Mzee wangu alikuwa askari polisi, kwa hiyo maisha ya askari polisi ni maisha ya kawaida sana, hasa kwa kipindi hicho sisi tunakuwa mpaka kufika hatua hiyo. Hivyo na mzee wangu alikuwa na familia ya watoto wengi sana. Kiwanaume alikuwa amezidiwa majukumu na ukubwa wa familia yake. Na kwa utashi wangu wa akili kwa wakati ule, baada ya kumaliza shule, sikuona nafasi ya mimi kupata huduma ya kusomeshwa zaidi. Hivyo nilitoka nyumbani kuingia mtaani kutafuta nini nafanya. Nifanya shughuli nyingi sana ambazo za kawaida kila mtu anazifanya. Sitaziongea sana upande huo, lakini nimeajiriwa sana kwenye kazi za watu binafsi, lakini kazi yangu pia nimeajiriwa katika mataasisi tofauti tofauti kwa nafasi tofauti tofauti ambazo nimezihudumia. Lakini nilifanya kazi wastani kwa miaka 5 ya kuajiriwa. Lakini kazi hizi nilizokuwa nazifanya hazikuwa katika njia sahihi ya kunipeleka ambapo nilikuwa na paota. Nitakurudisha nyuma. Kawaida tulikuwa tukikaa nyumbani na kifamilia, hasa nyakati za jioni. Mzee alikuwa na tabia moja ya piga stori na watoto wake. Siku hizi sijui kama ipo hiyo, watu kupiga stori na watoto wake jioni. Mnakusanywa, anawahadithia hadithi. Baada ya hadithi anawauliza maswali tofauti tofauti. Alikuwa akimuuliza kila mtoto, unataka kuwa nani? Yaani ueleze mipango yako. Nimeshawahi kuhadithia familia yangu nikamwambia, mimi nikifikia umri wa miaka 25 nataka niwe tayari nina biashara yangu kubwa, lakini nataka tayari niwe na familia yangu, nina mke na watoto, nina nyumba yangu na nina biashara zangu. Kwa hiyo wakati natafuta riziki, niliona kabisa mbona kwa mawazo
au ndoto niliyokuwa nayo na njia ninayoitumia ni vitu tofauti kabisa. Kwa ajira hii ninayoifanya, ninayohudumia na mshahara ninaoupata sifiki. Niliamua kuacha kazi. Wakati naacha kazi nilikuwa tayari nina biashara ninazungusha. Nilikuwa nanunua kuku wa broiler kutoka kwa wafugaji, na chinja na pack, naenda kutafuta soko hasa kwa chips, hizi vibanda vya chips. Naongea na mtu, bwana atakuletea kuku watatu, naenda kwa huyu kuku watano, nikawa na rotation hiyo. Lakini pia wakati huo huo nikawa nanunua mayai kutoka kwa wafugaji, nakusanya kwa mtaji niliokuwa nao, nanunua, napeleka sehemu hizo za venda. Kwa hiyo nilivyofanya maamuzi ya kuacha kazi, nilikuwa tayari nina kamzunguko mtaani. Niliacha ile kazi nikaingia mtaani. Lakini biashara ina up and down, ni kitu cha kawaida sana kwa kwenye biashara. Unaweza ukafa kabisa. One mistake you are done. Sasa nilirudi mtaani, nilikutana na changamoto moja kubwa. Nilipata kampuni moja kama hoteli, sitahitaja jina, ipo Seacliff. Wenyewe walikuwa wanahitaji tray 100 kila baada ya siku 3. Kwa hiyo niliachana na biashara wadogo wote, nikadili na hii hoteli. Mfumo wetu wa malipo ilikuwa ni kila mwezi. Unamfanyia delivery, mwisho wa mwezi anakulipa. Nilienda hivyo kama miezi 7 au 8. Baada ya hapo ikatokea yule mmiliki wa ile restaurant aliuza restaurant yake bila mimi kuwa na taarifa. Lakini mimi nikawa naendelea kupeleka, sababu amebadilika tu owner, lakini wafanyakazi wako wale wale. Kwa mimi nikawa naendelea kudeliver mzigo. Mpaka ikafika wakati sasa wa malipo. Ikapitiliza, nikifanya mawasiliano simpati kwenye simu, lakini ikabidi niingie moja kwa moja kuonana na kiongozi wa ile restaurant. Ndio nikafikishwa kwa owner mpya. Akasema mimi ni owner mpya na muda mrefu. Hakuwa mstaarabu honest, kwa sababu akasema mimi I don't know kuhusiana na mikataba yenu. Kaambia okay fine, nilikuwa naleta mayai kila siku ambayo nayatumia. Ikawa ni issue pale, tukavutana, akanipa time ya kunilipa. Bahati mbaya sikulipwa ile hela kabisa. And I was junior, yani sielewi hata niende wapi. Sijui nifanyeje, yani I don't know how to fight back. Kwa hiyo nika collapse kabisa. Nikakaa miaka 2. Ndani ya miaka 2 siingizi hata shilingi 200. Lakini ndani ya miaka ile 2 nilitumia muda wangu vizuri sana kusoma, kuhudhuria short training, seminar na kila kitu, kuingia online, kufanya searching ya makala tofauti za kilimo gadi. Hasa ndio ilikuwa kitu ambacho napenda zaidi, kwa sababu ndio nilichokuwa nakifanya kwenye biashara ya kununua na kuuza. Kwa hiyo nikajikuta sasa okay fine, nimeshafeli, nafanyaje? Nikapata wazo nihudumie watu, kuwaelewesha, seminar hizi kufanya. Kwa nikawa nafanya seminar na kusanya watu, tunazungumza na washawishi wafuge ili mimi ninunue. Nikafanya miradi kadha. Lakini changamoto ilikuwa kubwa moja. Unapata mtu anafuga kuku kwake, labda kuku 1000. Mnakubaliana utakuwa unanunua mayai au utakuwa unaenda kuchukua wale kuku kwa bei ambayo mmekubaliana. Unamsimamia vizuri, unampa mwongozo vizuri, anafuga, anafanya kila kitu. Siku ambayo unakwenda kuchukua mzigo kwake, unakuta alishauza juzi au jana yake usiku. Kauza kuku kwa bei pengine imeongezeka shilingi 200 tu, tofauti na ile uliyokubaliana naye. Kwa hiyo sasa na mimi unakuta nishachukua oda ya wateja wangu wa mayai au ya kuku wa nyama, na ameshakulipa kiasi. Na siku zote unavyojua mfanya biashara, ukishalipwa ile hela pengine kibinadamu unaanza kuitumia. Umefanya hiki ukiwa una uhakika mzigo uko sehemu fulani. Kwa hiyo unaenda kuchukua mzigo, unakuta yule mfugaji ameshauza wale kuku au yale mayai. Unafanyaje? Na hela kule mteja ushakuwa. Kwa hiyo nikaona naanza kujilimbikizia madeni kwa wateja.
wale ambao na supply, lakini nawapoteza kwa sababu mwingine hujachukua hela, lakini umempromise saa 4 unampelekea mzigo, saa 4 imefika wewe umekosa mzigo, unamrudia, unamwambia nini? Kwa hiyo unavomsumbua mteja, nikawa naona napoteza network ya wateja wangu. Solution nini? Ndio likaja wazo, nikasema okay, inabidi hawa watu wafuge kwenye eneo moja, lakini hiyo eneo sina. Kia nilikuwa namiliki gari aina ya Alteza, nikasema hapa inabidi nifuge mwenyewe. Nafugaje? Wacha niuze hii gari na hela nitakayoipata nikaanzishe biashara. Tafuta mteja, kuuza gari ni changamoto sana, inachukua muda mrefu, timing hairuhusu, na bills za kulipa, income sina. Nikapata wazo, okay, badala kuuza kwa sababu ina take slow, ngoja nitafute mkopo. Okay, na proposal yangu ya kufuga, lakini kila benki unaenda ni changamoto. Benki hazikopeshi wazo, benki zinakopesha cash flow. Yani ukiwa na mtiririko wa cash flow yako iko vizuri, ndio benki umemshawishi mara ya kwanza. Mara ya pili inabidi uwe na collateral. Hivi vyote vikawa ni vikwazo kwangu. Lakini kuna hizi microfinances ambao wao wanaangalia zaidi dhamana kidogo, labda siku hizi ndio wanaangalia kidogo cash flow, lakini zamani kwa inaangalika zaidi dhamana yako. Wewe ukishasema unaweza, basi inatosha. Kwa hiyo nikaenda microfinance moja, ile gari kwa wakati ule ilikuwa ina thamani kama milioni 9-10. Sasa wao wanakupa half, 50% hadi 60 ya ukibahatika 60, lakini 50% hadi 40 ya value ya ile kitu ambacho unataka kuacha dhamana. Kwa hiyo katika ile hela nikajikuta nimepewa milioni 4 tu katika gari ile. Nikasema okay fine, milioni 4 naweza nikapambana pale ninapokaa, nikajenga kibanda, nikaweka kuku wangu 1000. Target iko kuweka kuku 1000. Nikarudi nikachukua ile hela nikajaribu kuwekeza kwa kujenga lile banda fresh. Mpaka namaliza kujenga banda, hela iliyobaki mkononi naweza kununua kuku 200 tu. Kwani nikanunua kuku 200, nikaa naenda nao taratibu. Lakini sasa bills nilizokuwa nazo kuweza kuishi mimi niwepo, zikawa zinafanya ile faida ninayoipata siwezi kukuza biashara, kwamba inaishia kwenye bills zangu. Biashara kila siku imestack na kuku 200. Na banda la kuku 1000 una kuku 200. Kuna tofauti ya kuku 800 hawapo. Nafanyaje? Nikasema okay, cha kufanya sasa inabidi nitafute watu ambao watafeed hawa kuku. Nikatafuta watu wa karibu tu ambao ninawajua. Lakini pia wakati huo na page yangu ya Facebook nikaposti na tangazo kwamba mtu yote anayetaka kufuga, mimi nafasi ninayo, tushirikiane. Yes, kama post tu kawaida. Kweli nikapata watu wakaja. Bwana, toa hela, tuweke kuku hapa, mimi nitawasimamia wa kuku na mwisho tukiuza tunagawana faida. Okay, itakuwaje? Mpe breakdown pale, mtu amekubali. Tukajaza kuku 1000 lile banda. Tukaenda, tukarun, faida inaonekana vizuri. Baada ya kurun vizuri, lakini kibiashara mimi akili yangu ngaona mbona napata hasara. Huyu mtu yeye ana shughuli zake. Amekuja, ameweka kwenye banda pesa. Mimi ndo na inject nguvu yangu ya kusimamia, lakini pia na nguvu ya kwenda kuuza. Na banda nimeinvest mimi. Na nikaona margin ninayopata ni ndogo, na mfumo nikaona kama kuna sehemu najipunja. Nikasema okay, now niwaite wale watu niwaambie sasa from now on kila stage ya biashara yetu ijitegemee. Kwa maana mimi lazima nitambulika kwamba ndio mmiliki wa banda. Sasa ili wewe kuku wako waishi, lazima nikuchaji kodi, kwa sababu kuku anaishi kwenye banda yangu ambayo mimi nimeinvest pesa haijarudi. Tukakubaliana okay, chakula mimi, kwa sababu wewe unaendelea shule zako, mimi naenda kutafuta dukani naileta hapa. Basi mimi nitaenda kununua kwa bei ya jumla dukani, nitakuuzia wewe rejareja. Kama umenunua 50,000, mfuko ule wa chakula nitakuuzia 52,000. Okay? Sawa, ikakubalika ile.
Vifaranga tunapoenda kununua, kama nitanunua shilingi 1500, mimi nitakuuzia 1700. Kwa hiyo nikatengeneza mfumo huo kwamba kila mtu ajitegemee kwa mfumo kiaina fulani, ikakubalika ile idea. Tukaenda ikawa profitable. Mwisho kuku anapouzwa tugawani. Tukubaliane tu kuku tutamuuza shilingi ngapi. Kama umeinvest shilingi 5000 kwa kuku, mimi nitamuuza kuku 6000. Wewe unanidai mimi 6000. Lakini mimi ninapomchukua kuku wako naweza nikamuuza 7000, 8000. Kwa hiyo temu ilikuwa katika mfumo huo. Tukafanya ikaoperate vizuri. Tukakua tukawa jamani, we have to grow. Tukatoka kweli kutoka banda moja kuku 1000 tukawa na mabanda 8 ya kuku 1000 paki ni Kigamboni. Kutoka mabanda 8 ikaenda vizuri, tukaenda mabanda 90 na yale 8 ikawa na mabanda 98 ya kuku 1000. That level sasa ikawa okay, sasa twende kwenye commercial level. Commercial level ndo tukaenda kule Kigamboni Kisarawe. Banda moja la kuku 15,000, 20,000. Mabanda yalikuwa kama 14. That is the historia ilivyokuwa. Lakini mfumo ukabaki vile vile kwamba mtu analeta capital, wewe una run. A big mistake ambayo nimejifunza kwa gharama kubwa sana. Hakuna mtu yoyote aliniambia kwamba hili ndio kosa lako. Ilikuwa mteja wangu akija, ninapoipokea pesa yake na item kama investment capital. That's a big mistake. Kisheria, kampuni au mtu binafsi haruhusiwi kuchukua fedha ya uwekezaji ama investment capital kutoka public bila kuwa na leseni inayomruhusu kufanya hivyo. Ujinga wangu sikuwa najua, na bahati mbaya sisi wa Afrika vitu vingi tunajifunza kwa vitendo. Sio kwamba kuna structure itakuja itakuongoza, though tunabadilika nao na dunia inavyokwenda. Sasa hivi structure ya mamlaka pia ziko easy to teach kabla ya kukuadhibu. Hicho ndio kiliniadhibu. Ikaja ile kesi ya kwamba tunafanya upatu. Back in then hakukuwa na deni na mteja wangu yoyote, lakini kosa lile la kuwa unakusanya fedha kwa public without license, nikajikuta naingia kwenye damage kubwa sana. Wakati huo biashara imeshafika mzunguko wa bilioni 17.5. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nahitaji kujua. Hilo kosa likagharimu sana mimi binafsi, lakini pia hata wale washirika ambao tulikuwa tunafanya. Yakapita yaliyopita, tukafilisiwa 5 billion ambazo zilikuwa kwenye account. Hii tufanye leo ni episode 1. Nitakuja kuelezea nini kilifuata baada ya kuwa tumefilisiwa bilioni 5 ama nimefilisiwa